akona miguu za ng'ombe. Cameraman unaweza zoom, sijui kama unaona vizuri. Akona miguu za ng'ombe. Mpaka mimi niko hapa mpaka nastuka sana na shidwa. Ai hizi miguu namna gani bana? So hii story nilipata kwa boy anaitwa Q Boy Mazuri, dagadaga mtaani. All the way mimi nikasema nikuja nishuhudia kwamba ama ni mambo za hivyo hivyo za uongo ama ni ukweli. Hata mimi wakati nilipoona sikuwa naamini, nilikuwa nashidwa, ah, miguu za ng'ombe aje? Au hapo miguu za ng'ombe? How? Ijaionekana hivyo. So mimi ikabidi tu nikuja niangalie. Ha. Mimi nimeshtuka sana guys. Guys, kama hujaiona mtu akiwa na miguu za ng'ombe, umeonezwa na kamera manapo. Haya. Habari yako? Mzuri. Mimi naitwa Kamjoroka University, as you know, nimesikia nimesema. So mimi nimekuwa nikiwaona sana kwa mtandao. Mstana wako, huu ni mstana wako? Juu niliona kwa video ukisema ni wewe ndiye mamake. Mm. Ati sijui kulienda aje akakuwa na hizi miguu za ng'ombe. So mimi nataka useme venye kulienda venye kulienda akakuwa na miguu za ng'ombe. So habari sister? Nzuri sana. Go aba na uongeza sauti ndio watu waweze kukusikia pale. Mm. Juu unaonekana na watu wengi. Habari? Nzuri sana. Okay. So mama huyu msichana nataka uniambie story ama uniambie what happened msichana wako akakuwa na miguu za ng'ombe. Hebu tueleze venye kulienda. Sasa huyu msichana wangu alitoka hapa nyumbani akaenda kikazi huko Nairobi. Sasa ploti yenye waliishi nikisikia si kujiona nikisikia. Ploti yenye waliishi ati huyu msichana wangu alienda na mume wa wenyewe. What? Alienda na mume wa wenyewe. Wow. Sasa unajua mimi niletoa msichana hapa akiwa ni kama nyama ama unamuonaje? Mimi hata mimi imebidi nistuke. Na tena ni kuna kitu nimesikia ukisema ati watu wanaona ni kama ni uongo. Mimi na hii umri yangu na miaka yangu naweza danganya kweli? Hii kitu ni kitu ya ukweli. Hata mimi wakati niliona hii story kwa YouTube. Wa wenyewe. What? Akiwa ni kama nyama ama unamuonaje? Mimi hata mimi imebidi nistuke. Na tena ni su mimi na shida. Mnakaaje naye kwa nyumba? Akona miguu za ng'ombe. Huyu masumbuko. Hebu tufanye hivi. Yeah. Mimi nilisikia venye walifanya. Hebu yeye mwenyewe sasa akueleze. Eh? Yeah. Chanzo. Sister. Mambo poa sana. Unaweza nini? Hello guys, this is Kamjoroka University, all the way from Nairobi mpaka upande wa Kitui. Guys, nimekuwa ni kwa mtandao sana, nikaona kuna story na trend baya sana. Pale huku ni upande kuna itango wa kunaitwaje huku na Kitui Kabati. Kunaitwa Kitui Kabati. So ikabidi nikaona story ilikuwa ina trend sana hapo. Kwamba kuna msichana akona miguu za ng'ombe. Cameraman unaweza zoom, sijui kama unaona vizuri. Akona miguu za ng'ombe. Mpaka mimi niko hapa mpaka nastuka sana na shidwa. Ai hizi miguu namna gani bana? So hii story nilipata kwa boy anaitwa Q Boy Mazuri, dagadaga mtaani. All the way mimi nikasema nikuja nishuhudia kwamba ama ni mambo za hivyo hivyo za uongo ama ni ukweli. Hata mimi wakati nilipoona sikuwa naamini, nilikuwa nashidwa, ah, miguu za ng'ombe aje? Au hapo miguu za ng'ombe? How? Ijaionekana hivyo. So mimi ikabidi tu nikuja niangalie. Ha. Mimi nimeshtuka sana guys. Guys, kama hujaiona mtu akiwa na miguu za ng'ombe, umeonezwa na kamera manapo. Haya. Habari yako? Mzuri. Mimi naitwa Kamjoroka University, as you know, nimesikia nimesema. So mimi nimekuwa nikiwaona sana kwa mtandao. Mstana wako, huu ni mstana wako? Juu niliona kwa video ukisema ni wewe ndiye mamake. Mm. Ati sijui kulienda aje akakuwa na hizi miguu za ng'ombe. So mimi nataka useme venye kulienda venye kulienda akakuwa na miguu za ng'ombe. So habari sister? Nzuri sana. Go aba na uongeza sauti ndio watu waweze kukusikia pale. Mm. Juu unaonekana na watu wengi. Habari? Nzuri sana. Okay. So mama huyu msichana nataka uniambie story ama uniambie what happened
msichana wako akakuwa na miguu za ng'ombe. Hebu tueleze venye kulienda. Sasa huyu msichana wangu alitoka hapa nyumbani, akaenda kikazi huko Nairobi. Sasa proti yenye waliishi nikisikia si kujiona nikisikia. Proti yenye waliishi ati huyu msichana wangu alienda na mume wa wenyewe. What? Alienda na mume wa wenyewe. Sasa unajua mimi nilileta huyu msichana hapa akiwa ni kama nyama ama unamuonaje? Mimi hata mimi imebidi nistuke. Na tena ni kuna kitu nimesikia ukisema ati watu wanaona ni kama ni uongo. Mimi na hii umri yangu na miaka yangu naweza danganya kweli? Hii kitu ni kitu ya ukweli. Hata mimi wakati niliona hii story kwa YouTube, hii kitu ni ya ukweli kwa sababu hakuna venye unaweza jiekelea mambo ya ugonjwa. Kama hauna kitimamu. So mimi na chido, unakaa aje na yeye kwa nyumba, ako na miguu za ng'ombe. Masumbuko. Hebu tufanye hivi. Mimi nilisikia venye walifanya. Hebu yeye mwenyewe sasa akueleze. Chanzo. Sister. Mambo? Poa sana. Unaweza nini, ongeza sauti ndio watu waweze kusikia. Utueleze what happened, kuliedanga aje ndio ukaweza kukua na miguu za ng'ombe. Okay, mimi naitwa Pauline. Sorry, unaitwa? Pauline. Mimi nilikuwa natembea na mwanaume wa wenyewe, lakini sikudhani kama anaweza kuja kunigeuka. After kutembea na yeye, mume wake alikuwa ananielezea kuko na mambo fulani wanakozania na bibi yake, akaniuliza kama mimi naweza ingia kwake. Goja. Guys, sijui kama umesikia venye amesema, alikuwa anatembea na mwanaume wenyewe. Na huyo mwanaume alikuwa ameoa? Kwa mabibi na watoto watatu. Wow. Guys. Sijui kama mnasikia maneno. Ehe, tuendele. Mimi sasa kenye alinitendea ati juu alalangi na bibi yake. Bibi yake alikataa mambo za kitanda kabisa. So akaniuliza kama naweza, yani kama mimi ni bidandamu, naweza kuwa na sort out hiyo kitu. Tukaongea na tukakubaliana. After kukubaliana, sikuwa nadhania huyu mama mwenye huyu bwana anaweza nifanyia kitendo. So venye tuliendelea na hiyo mapenzi, ule mama ni kama alienda akajua tuko besti na bwanake. Mimi bibi kuniuliza kwanza nikakataa. Venye nilikataa, akaniambia we na wewe utaiona na utawahi lala na mwanaume wa wenye. What? Hadi unataka kumaanisha aje? Akaniambia na wewe msichana utakiona, utawahi lala na mwanaume wa wenye. Goja kiasi. Nikuulize swali. Alikuja huyu bibi yake, alikuja aje akagundua ati wewe huwa unalala na mwanaume wake? Alijua aje? Kuna demu fulani hapo neighbor ndio alikuwa anamuelezea. Akamwambia sasa huyo demu alikuwa aninibeste yangu na alikuwa ameniambia. Huyo demu sasa? Huyo demu ananiambia porini siwachane na mwanaume wa wenyewe. Nikamwambia juu mwanaume ashanipenda, so sijui naweza fanya nini na tushapendana. Sasa nikamwambia juu sasa upendo ishaingia, tuacha tu move on na hiyo mambo. Sasa after nime move on, mimi sikudhania huyu mwende anaweza nifanyia jambo yoyote. Mimi kustukia sana, nimeenda kulala niko nomo. Kuamka ndio napata niko na miguu yangu. Goja kiasi. Hiyo time haya wakati unasema ati mjikuta na uko na miguu za ng'ombe. Uko na miguu za ng'ombe. Ulikuwa umeenda kwenu nyumbani huku kwa nyumba ama ni huko? Huyo bibi yake alikuwa kila siku kwa nyumba ama alikuwa anaenda kazi ama kulia daje ndio ukaingia mpaka kwa hiyo nyumba ukalala na bwanake? Yaani kulia daje? Si ati niliingia kwa huyo bibi. Mimi bwana ndiye alinipata kwangu. So wewe haukuenda kwa bwana, yani kwa bwana yake, kwa ule mama sikuwahi ingia kwake. Oh, so hujaingia kwake? Ndiye anakujanga kwangu. Okay. So
nilikuwa nafikiria ati wewe ulikuwa unaenda huko. Hapana. Pengine bibi yake ako kazi, ako peke yake unaenda. So alikupata kwako? Bwana alinipata kwangu. So time ikafika ule msichana rafiki yako ama ni rafiki ya ule mzee? Ama ni, alikuwa rafiki yako? Ni rafiki yangu na tena ni rafiki ya huyo mama, huyo mzee mwenye niko na yeye. So wewe akakukanya akakuambia akakuonya akakuambia wasiana na bwana wenyewe na wewe ikabidi ukatae. Yaani saa ni venye tumeishi tukakaa na yeye kama pia saa unaona hata ukiachana na yeye na msae zoeana na yeye. So hakuna otherwise saa mimi nikaamua kuendelea na yule mama wenyewe. Wow, pole pole sita. Na sasa nikuulize bona yaani augesikiza juu sasa hii mashida yote uko nayo kama ungesikia huyo msichana haungekuwa hivi. Saa naona mamako ako na stress sana. Naona ni kama yani mamako ako na stress sana. Sijui sasa mtafanya aje. In short unataka kumaanisha ati alikuambia hautai nini? Sitai lala na mwanaume wenyewe. Hautai lala na mwanaume wenyewe. So it means alikuloga ama it means alikuloga, si ndio? Of which, hatujaiona mtu akiwa na miguu za ng'ombe. Mamake msichana. Sasa nikuulize. Sasa mumeamua aje juu sasa huyu msichana kwa na miguu za ng'ombe? Sasa wewe mnafikiria aje ama wakati nimempata hapa mmeketi hapa? Ni solution ni gani ndio? Unajua hizi hivi ama mna yaani niambie. Hakuna mahali hatujaenda na tunazidi kwenda. Sasa kwa sababu hata mwenye amefanya hivi ni rafiki yetu huku nyumbani, ni venye walitoka ni huku yeye ndiye alikaribisha wewe huko Nairobi. Unaona sasa bwana yake ni watchman akachukua nani bwana huyo Mwende. Bwana ya Mwende ni watchman so watchman alikuwa na katia huyo Sasa wenyewe ndio wanajua venye walifanya nini venye walifanyana huko. Sasa ile kitu yenye iko ni juu huyu mama ni wa huku ametoka huku nyumbani ni wa area yetu. Tunashughulisha tu bado tunashughulisha hii mambo. So lakini hakuna mambo yote hakuna mahali tujaenda. Hii mambo yote ikifanyika. So mimi nilikuwa nafikiria ati walikuwa Nairobi ama walikuwa Ushago. Walikuwa Nairobi. Hii mambo yote inafanyikia Nairobi. Huyu aliletwa na ndugu yake. So sasa huyu alikuja aje hapa? Aliletwa na ndugu yake akiwa hivi. Mumejaribu. Mimi ni sura tu sikuwa mimi nafikiri ni yeye. Sasa nikuulize aje. Sorry mama. Inaonekana uko na nini? Unaonekana uko na yani inaitwa aje? Unafikiria sana lakini wewe usijali. Sasa nikuulize hakuna kitu umejaribu kufanya? Umejaribu kwenda nini hospitali? Hakuna mahali sijakanyaga lakini kwanza juu mambo unajua ni uganga hii. Itamalizikia tu kwa uganga. Hakuna mahali pengine nitaenda kando na uganga. Guys. Mimi sija. Sasa nataka ujue hivyo. Na uwaelezee hivyo wenye wanasema ni uongo. Hiyo ni kitu yenye iko. Wa. Na msimamo wangu ni hii. Inaisha kwa uganga hii. Sasa siwezi enda mahali pengine. Mimi hata siwezi endelea. Wacha guys. Guys, wacha hiyo story tumeona ni story mrefu sana. Tukaona tuikatia hapo. So, remember to subscribe Kamjoroka University. Na ubonyeza kidude, ndio nikiweka video unakuwa mtu wa kwanza kuwa notified. So wait for the part 2 tujue hii story venye ilimalizika. Santeni.